tujue ya kwamba kuna Mungu. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema Mungu kumtoa mnyonge mavumbini, na huyo Mungu kumfanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Kwa hivyo tujue kuna Mungu mbinguni, marafiki zangu. Nyasaye ber sejete. Amoso ujodurwa. Aya. Ambiwa ati nobody can stop reggae. Really? Na hii reggae itakwama. Mm.